Wakamshirikisha Mungu, Mungu akaweka tiki. Baadaye wakaanza kushirikisha washirika na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya ushirika huo. Naomba niwe mdomo wa Baba Askofu kuwashukuruni nyote mlionyosha mikono yenu ili kufanikisha kazi hii ambayo kwaya ya uinjilisti imekwenda kuifanya. Naomba niwatakie baraka za Mwenyezi Mungu ninyi nyote mlionyosha mikono. Msije mkajisikia kupungukiwa, bali pale mlipopunguza, mjue mlipunguza ili kutangaza. Na tangazo mnalolitangaza la neno la Mungu ni kupitia kwaya hii. Na kwaya hii haiwezi katoka bila chombo mlicho wafanikisha kukinunua. Ndio maana nasema kwa niaba ya KKKT Dayosisi ya Konde, kwa niaba ya uongozi wa Baba Askofu Mwakihaba, napenda kuwashukuru ninyi nyote na Bwana awabariki sana. Sasa uliweka wakfu gari hili. Tutatumia liturgia iliyopo kurasa wa 439 katika vitabu hivi vipya. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Na maana kwamba chombo hiki kitatumika kwa makusudi yaliyopangwa na usharika huu kupitia kwaya hii. Wakfu huu una maana chombo hiki kitatumika na KKKT Dayosisi ya Konde katika ujumla wake kitakapohitajika na uongozi. Wakfu huu ni ili kukifanya chombo hiki kiwe salama. Yule atakaye kishika akiendeshe salama, na wewe Mungu kitunze kisiwe sababu ya kuharibu maisha ya watakao kipanda. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutujalia neema ya kupata basi hili aina ya Costa kwa ajili ya kazi yako ya uinjilisti ndani ya usharika wa Luangwa, jimbo la Kati, na ndani ya KKKT Dayosisi ya Konde. Asante kwa kila mmoja aliyeshiriki katika upatikanaji wa basi hili.
Tunaomba baraka yako imfikie kila mmoja wetu aliyenyosha mkono kufanikisha azma hii. Tunaomba baraka yako iwe nasi sote tutakapo tumia basi hili. Utubariki sisi wanao ili upendano na umoja udumu katika kutumikia wewe, ili vipawa vyetu mbalimbali viweze kuendelea kuzaa matunda mema hapa duniani. Ninakuomba basi hili lisiwe sababu ya kutugawa ndani ya kwaya yetu, ndani ya usharika wetu, ndani ya jimbo letu na ndani ya dayosisi hii. Ninaomba umoja tuliouomba ukaendelee kudumu, na ni wewe utakayetuwezesha. Tunakuomba na kukushukuru kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutakwenda mahali pote wakati wowote ule kuhubiri injili yako. Msingi ni yule atakayeshika chombo hiki kuwa mtunzaji mzuri. Nafikiri mnasikia injini inavyonguruma. Iko vizuri. Chombo hiki kiweze kutumika kama kilivyokusudiwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shukrani zako Bwana, shukrani.